dirty distress. Kuna siku waziri wangu wa fedha kanipigia simu mara 3 usiku. Kasa Mwigulu hajui nimelala saa hizi. Napiga ya kwanza, ya pili, nikasema ngoja nimsikilize. Nasikana kumbe tayari ameshakuwa distress na hiyo ayo madeni. Kichwa kimemchanganyika. Anaambia mama ndio. Salama mwanangu saizi yeye salama mama nini? Anaambia unajua mama baada ya haya tulioyafanya IMF wamenipigia. Wamesema kwamba na zile zilizobaki watatupa kwa terms hizi bila riba kwa miaka 20. Kaambia habari nzuri mbona uko juu juu? Akaniambia niko juu juu kwa sababu kaambia ndio. Sema tuna madeni yamesha machua. Interest rate ni kubwa. Tutakwenda kufanya kazi ya kukusanya tulipe. Hakuna maendeleo. Ngambia Mwigulu hebu sinikate usingizi njoo kesho tukae tuzungumze. Siku ya pili akaja na listi yake ya madeni na yalivyoiva na nini. Mimi na katibu mkuu kiongozi tukakaa naye. Akatupitisha. Ambia sasa unasemaje? Sasa nasema hivi. Huu mkopo huu tuliopata bila riba huu nusu tuingize huko, tushushe stress za deni. Angalau tupate muda tuvute pumzi, tukikusanya huko mwaka unaofuata tutakwenda kulipa lakini hapa tuziingize hizi. Tukatizamana machoni ukasema yeye akili. Kwa tukakubaliana. Kwa anapozungumza debt distress nani makamu wa rais tulikuwa tayari imeshatuanza. Lakini ni mkopo huu ndio unakwenda kutushushia hizo stress za mikopo. Mambo ni kwa nini? Kwa akili. Unakopa kusiko riba. Jamani hata kwenye maisha yetu si ndio tunavyofanya? Unakuwa na mikopo huku imekukaa hapa unakwenda benki nyingine unakopa. Unalipa mkopo huu ambao umeshatimia unaanza mkopo mpya. Uongo? Kwa nchi kuna tatizo gani kufanya hivyo? Tutakopa mikopo isiyo riba tulipe ile riba kubwa ili tupate nafuu. Hiyo ndio debt distress. Kwa hiyo tunafanya distressing ya deni. Tunapunguza ule uchovu wa deni. Kwa hiyo mwalimu wetu yuko hapa na atatusaidia. Haya ndugu zangu. Katibu mkuu alisema ukimwona adui yako anapiga kelele ujue labda umemshika pabaya au nini. Sasa nisingeshangaa kama adui yangu ndio angepiga kelele. Na hapa inanikumbusha hadithi moja. Kuna mtu mmoja wise man wa makamo. Nilipotwishwa huu mzigo akanitafuta alivonipata kanambia mama nimekuja kukupa hongera lakini pole. Nikaambia napokea. Akanipa mawaidha mengi akanambia lakini nataka nikwambie atakaye kusumbua kwenye kazi yako na uongozi wako ni shati ya kijani mwenzio wala si mpinzani. Huyu ndio atakaye kusumbua. Mpinzani atakutizama unafanya nini. Ukimaliza hoja zao hawana maneno. Lakini shati ya kijani mwenzio anayetizama mbele mwaka 2025 2030 huyu ndio atakaye kusumbua. Nataka niwaambie ndicho kinachotokea. Ndicho kinachotokea. Kwa sababu uweze kufikiria mtu mliyemuamini, mshika muhimili, ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025. Lakini jengine ni kwamba wakati mmenikabidhi mzigo, nilianza kusikia lugha zinasemwa serikali ya mpito, bungeni huko kwa kina Kasim. Serikali ya mpito. Karudi kwenye katiba, nikaenda nikaangalia serikali ya mpito imeandikwa wapi kwenye katiba. Ikitokea nini kunakuwa na serikali ya mpito sikuona. Ngasema okay twendeni. Lakini watu wakatizama mtu aliyeshika kitabu kuapa, wakamfanyia tathmini, wakamfanyia yote walioyafanya, wakampa grade yake wakamweka pale. Sasa yanayotokea hawaamini kwamba yule mtu aliyempa ile thamani ndio anayafanya. Hawaamini. Na kwa maana hiyo ile hamu yao na tamanio lao la 2025 somehow tamaa zinaondoka. Ndio. Tanzania. Haya. Jamani, huo wimbo unatukumbusha mbali. Wale wakongwe wenzangu kwenye CCM mtaukumbuka. Unatukumbusha mbali. Ndugu zangu, ndicho kinachotokea. Kwa sababu huwezi kuamini, mtu mzima na akili yako unaenda ku argue tozo na mkopo 1.3 trillion as if ndo kwanza imetokea Tanzania, wakati toka tumepata uhuru ni mikopo kwenda mbele, na katika mikopo yote huu ni mkopo mzuri ever. Hey, mtu na akili yake anakwenda kusimama ana argue, ni uhuru wake kusema chochote. Lakini mtu mnayemtegemea, mtu ambaye mna matumaini naye, mtashirikiana naye kwenye safari ya maendeleo, hutegemea atasema hicho. Unategemea labda atakuwa na uelewa, na hasa kwa sababu mabajeti yote, mamikopo yote, taarifa zote za kiuchumi ndani ya nyumba yake ndo zinapita. Lakini ni 2025 fever, wasameheni. Wasameheni. Nalotaka kuambia ndugu zangu na wananchi, nitajitahidi ninapoweza, kila fursa nitakayoiona itakayoletwa kutoka duniani ambayo naweza kuitumia kuleta maendeleo Tanzania, nitaitumia. Na nafanya hivi kwamba niliapa kwa Mungu nitaitumikia Tanzania. Wala sifanyi hivi kwa uchaguzi wa 2025. Ningeanza kuchakarika 2023 na 2024-2025 nikamwambia mmeniona nilivyofanya. Nimeanza sasa hivi miezi 6 baada ya kuingia. Nimeanza hicho kitu. Na